na unakuta mataifa mengi yanatambulika ulimwenguni kwa sababu ya michezo. Yosho Makori ndio nimefanikisha nikienda sambamba na mpiga picha wangu hapa Shama Sono Siago na Sepangani, na kuibia siri kwamba katika maisha leo nataka nikufundishe, ukivuka barabara alafu unaangalia upande huu unaona haya magari hayatoki upande huu, unaamua kuangalia upande huu mmoja, jikumbushe kitu kimoja, hata ambulensi huwa inapita wrong side kwa sababu iko na dharura. Hata watu wa nduthi unakuta anatokea huku anakugonga na huku angalia. Ni muhimu kuangalia sana upande huu ambao unahisi kwamba magari hayawezi kutokea. Ni muhimu sana mwanzo ukiwa katika jiji kuu la Kenya, Nairobi, mji ambao una shughuli nyingi. Mimi na wewe tena kutiana kwenye mboni, ni Mwenyezi Mungu akiridhia kwa sasa. Kwa heri ya kuonana.